tutafanya uzinduzi bab kubwa ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Itakuwa ni Jumatano Nyekundu. Tutaenda kwenye stendi ya mabasi ya mikoani ya Magufuli pale Mbezi, ambapo tutakuwa kuna shughuli ya matawi yote ya Dar es Salaam. Tunakutana pale Mbezi, tunapiga ngoma za kutosha, tunafanya warm up ya kutosha pale, tunafanya maandalizi babu kubwa kuelekea siku ya tukio. Na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mheshimiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Mortaza Mangungu, ambaye naye atatoa maneno yake kuelekea mchezo wetu huo. Itakuwa ni siku fulani kubwa hivi ambapo wanasimba wote wanakaribishwa siku hiyo, na sharti pekee ni kuja umevaa jezi yako nyekundu. Kwa hiyo itakuwa ni Jumatano Nyekundu, tunaizindua pale kwa stendi ya Magufuli, na tutakata utepe kuashiria kwamba rasmi tunaelekea siku ya tarehe 3. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa upande wetu sisi Simba kuelekea mchezo wetu, hayo ndio ambayo tulipanga kuambia kuhusiana na maandalizi mazima ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba. Mchezo huu ni unathamani sana kwa Simba. Mchezo huu Simba tunaingia tukiwa na option moja tu, tukiwa na lengo moja tu, tukiwa na takwa moja tu. Hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huo zaidi ya ushindi. Na uzuri ni kwamba Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika ninatokana na Simba wenyewe. Hatutegemei matokeo ya watu wengine, hatusubiri matokeo ya watu wengine. Ni sisi Simba tukishinda bila kuangalia nani kafanya nini, nani kafanywa nini. Mnyama Simba straight anaingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu moja, tunaingia kwa spirit ya hali ya juu, tunaingia kwa uchungu mkubwa. Lengo ni moja tu, kutafuta ushindi. Na wachezaji wetu wanafahamu hilo kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kutafuta ushindi. Na niseme tu kwamba insha Allah, kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa ubora ambao tumekuwa nao, kwa kiwa ambayo tunayo, kwa hitajio ambalo tunalo, tunaamini kabisa robo finali hapa. Muda ni saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5. Ni kitendo cha risali moja tu. Tuna celebrate pale, tunacheza pale, tunashangilia pale, tunaimba pale, tunazindua wiki yetu pale, tunahamasishana pale mashabiki pale. Tukitoka pale kila mmoja anakwenda kununua tiketi yake. Umeulizia kuhusiana na pressure, ni kwa namna gani mwalimu anahandle hiyo pressure pamoja na wachezaji. Nikwambie tu kwamba hii ni mara ya 3 Simba tunakutana na tukio kama hili la kuhitaji ushindi ili uende hatua inayofuata. Mwaka jana, tena uzuri ni kwamba tarehe zinafanana vile vile. Mwaka jana tarehe 3 ya mwezi wa 4 tulicheza Benjamin Mkapa dhidi ya US Vita Club kwenye mechi kama hii ya kuamua hatma ya Simba kwenda robo finali ama kuishia makundi. AS Vita akapasuka bao 4-0. Msimu uliopita kama hivyo tena Nkana Red Devils ilikuwa kama hivyo. Pressure ilikuwa ni kubwa, Simba tukampasua mtu, tukaelekea hatua inayofuata. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa wachezaji wa Simba tayari wana uwezo mkubwa wa kuabsorb pressure. Tayari wana uzoefu mkubwa wa kuweza kumaintain pressure. Tayari wana ubora mkubwa wa kuweza kucheza chini ya pressure kubwa. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba tukianza na wachezaji, tunaamini kabisa pressure haitoweza kusumbua, bali wanaichukulia kama ni jukumu la kuhakikisha kwamba wanasimba wanapata furaha. Lakini kwa upande wa mwalimu, of course ni mgeni, hajawahi kukutana na situation kama hii. Lakini ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye amefundisha timu kubwa, ni kocha mwenye CV kubwa, ni kocha ambaye hawezi kushindwa kuhimili pressure ya kuivusha timu kwenda robo finali. Kwa hiyo na tulizingatia hilo wakati tunamwajiri. Ilikuwa lazima tupate kocha ambaye anaweza kupitia vipindi vigumu na akaivusha timu salama. Kwa hiyo kwa upande huu hatuna mashaka naye hata kidogo, hatuna mashaka na yeye, hatuna mashaka na wasaidizi wake wala wachezaji wake. Wana uwezo wa kuhimili hiyo pressure na kuivusha Simba kwenda hatua inayofuata. Rama ameuliza kuhusiana na majeruhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka jana tunaingia kambini tulikuwa na majeraha moja tu, Hassan Dilunga HD ambaye anaumia muda mrefu na jeraha lake huenda likamweka nje kwa muda mrefu. Sadio Kanuti ambaye mchezo uliopita alikosekana kule Benin, naye pia amerejea, yuko vizuri na jana amefanya mazoezi. Tafsiri yake ni kwamba hadi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie hatutakuwa na majeraha yoyote, labda yapatikane mazoezini, lakini tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tusipate majeraha yoyote ili tuingie Benjamin Mkapa siku hiyo tukiwa tuko timamu, tuko sawasawa, tukamvutishe pumzi ya moto US Gendarmerie, mnyama aelekee robo finali. Mzee, hakuna kitu tunawaza kama robo finali. Tukilala robo finali, tukiamka robo finali, tukila robo finali, tukitembea robo finali, tunaiwaza robo finali kuliko hata mauti. Mauliziana kuhusiana na underground, nani underdog? Ni kweli tulicheza na underdog, unaweza kusema hivyo. Underdog ni kizungu, Kiswahili ni kibonde. Tulicheza na kibonde hapa akatufunga. Hapo namzungumzia Yudi Songo. Yes. Tukacheza na John N. Galax naye akatupasua. Mtu timamu yoyote huwa anajifunza kutokana na makosa. Ukiona mtu anarudia kosa hilo hilo miaka nenda miaka rudi, manake huyo mtu ana shida kichwani mwake. Simba tulifungwa na Yudi Songo, tukafungwa na Jwaneng. Haswa hii ya Jwaneng ndio ambayo imetupasua kichwa sana. Tumejifunza kutokana na makosa. Tumejifunza kwamba mchezo haumaliziki mpaka filimbi ya mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba US Gendarmerie pamoja na kwamba anaonekana kama ni kibonde wa grupu, lakini tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa tunamheshimu pakubwa. Tunaingia kwenye mchezo huu tukienda kucheza naye kwa tahadhari kubwa. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na umakini wa hali ya juu kabisa, ili mradi yasitokee madhara ambayo yalitokea kwenye michezo miwili ambayo imetajwa hapo. Na imekuwa kama fimbo, kila siku mtu akizungumzia Simba kufeli anazungumzia Yudi Songo, anazungumzia pia na John Galax. Kwa hiyo tumejifanya kwa umakini wa hali ya juu. Tumeshafanya arrangement zote za kuwatafutia usafiri wageni wetu, lazima watafutie usafiri, sheria zinasema hivyo. Tumeshafanya arrangement zote, ni wapi watafikia waamuzi, ni wapi watafikia match officials. Kwa hiyo kila kitu kwa upande huo kimeenda, kiko vizuri. Tunasubiri kuanza kuwapokea, wanaanza kuwasili kuanzia tarehe 31. Kwa hiyo kila mmoja atafika hapa nchini na kukuta mazingira mazuri. Na niwaibie tu siri ndugu zanguni, Tanzania na Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inapokea wageni wake kwa hadhi ya VIP. Uliza utaambiwa. Marefari ambao wanakuja wanapokelewa vizuri kweli kweli. Match officials, GC, media officer. Bahati nzuri media officer ni ndugu yetu wa hapa Ndimbo, lakini hata Ndimbo mwenyewe anapata VIP treatment kutoka Simba kwa sababu hao ndio watu wenye maamuzi na mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nje uwanja tumejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapata treatment zile zenye hadhi ya CAF.